changamoto zilikuwa nyingi. Nashukuru kwa sababu wale ambao wamekuja pia walikuwa wametupangia. Sisi nasi tulimpangia hivyo hivyo. Lakini tulikuwa na changamoto ya mpira wa katikati. Center balls zetu zilikuwa kidogo zinavuja. Hiyo ndio changamoto tumepata sana kwa mchezo wa leo kushinda wengine. Expectation tulikuwa nayo ya kwamba tushinde tupate points tatu. Lakini hatukumeet expectation, tumegawa points. Wamechukua moja tukachukua mbili. Lakini pia hedhuru ushindi ni ushindi. Nashukuru sana, nimekuja kuona mafans wengi. Nashukuru kwa mafans kwa sababu imefanya pia motisha kwa timu yangu. Mafans vile wamekuja, ni mara yao ya kwanza, wakati wengine watu kuna colleagues ya leo tunafanya na wao college. Wamekuja mara ya kwanza na imepia motisha pia kwetu sana kwa mafans. Ana macho yatandikwa bado sofa katika Arsenal, tuko jadwali katika jadwali. Tuko namba ya kwanza. Katika jadwali, tuko namba 1. Tulienda draw jana, hatukutandikwa. Kwa hivyo, tuko salama. Kuteremka inawezekana kwa sababu anything can happen. Lakini pia tunatisha, na pia morale pia, timu ya Arsenal, iingie top 4 pia.